Hello guys, and I'm back with another video, and today I'll be showing you how to reverse a string in the Nuru Swahili programming language. And today nataka niongee Kiswahili. So nimefungua programu ya Visual Studio Code where tutakuwa tunaandika hiyo program yetu. So kama hauja download the Nuru compiler, angalia ile video nilifanya majuzi hivi na nitaidrop hapo kwa description hapo chini. So unaweza angalia venye unaweza install the Nuru compiler. Ni rahisi sana, so unafaa kupitia hiyo video before haujaangalia hii. So nimefungua programu yangu ya Nuru ya Visual Studio, then nataka tuandike hiyo programu. So tunavyojua programu za Nuru zinaisha na kiishio .nr.sw. So either way unaweza tumia extension ya .nr ama sw. So kwa sasa nitatumia nr, so nitaita main. So unaweza ita hiyo faili venye unataka, so main.nr hivyo tu. Sasa tunafaa kuangalia kureverse string. So kureverse string ni rahisi sana. Wacha tuunde function yenye itakuwa inachukua hiyo string kama input, then inaturudishia the reversed version of the string. So wacha tutengeneze function. So tutaita, wacha niite reverse is equals to, so tutaunda, tunasema unda, then ndani tutaipatia parameter yenye the string yenye tunataka ikuwe inputted na user. So nitaita neno, then fungu hizo braces hapo. Alafu tena hapa nita declare variable, a local variable yenye itakuwa ina store the final. Sasa after tumemaliza hii program, tutarudisha hii string yenye itakuwa na the resulting reversed value. So nitatumia fanya ku declare variable, then niite reversed string namna hiyo, then ni initialize to an empty string hivyo. Shamaliza hivyo, sasa tunafaa kuloop kwa hili neno, each character kwa hii neno, then tunai reverse ndani ya loop. So tutatumia so for loop kwa Nuru. So kwa n, so hiyo ni variable yote unaweza ita venye unataka, I, n, x, then katika neno hivyo. Then tukiingia hapa ndani tunafaa kufanya hivi. So tunafaa ku redeclare hiyo ama ku reinitialize hiyo reverse string, then tuseme is equals to n plus reversed string hivyo. Then tukishamaliza hivyo, hiyo ndio una reverse, hiyo ndio ku reverse. Sasa ita reverse hiyo string, then after tumetoka kwa hiyo loop tunafaa ku return hiyo si ku return, yani kurudisha pole sana, kurudisha hiyo reverse string hivyo. Ukishafanya hivyo ushaandika programu ya ku reverse string. But wacha niwaeleze nini ina happen behind the hood hapa. So before tuja compile hii programu yetu na Nuru compiler, wacha tuiprogram na kichwa tuone nini ina go behind the scenes. So tuseme example, umeipatia neno hello, unataka ikurivasie. So itakuja hapa, so hello utaiweka hapa, so then ikuja i-declare hii variable ikuwe empty, then tukuja hapa kwa loop. So kenye itafanya, itasema n, iteration ya kwanza itakuwa h, so n itahold h mara ya kwanza, so itakuwa hivi, so itakuwa h. So kumbuka sasa, kama n ni h, itakuja hapa ndani iseme reverse string is equals to n, kumbuka ni h, so itakuwa h ongeza hii reverse string. Reverse string kwa sasa ni an empty string, so nafanya hivyo. So then the resulting answer itakuwa h, juu ukiongeza h na empty string itakurudishia h. Haya, tuende mara ya pili ikiiterate. So the same string itakuja hapa, so next iteration n itakuwa e. So tutasema
e plus, kumbuka hapa e sasa plus reverse string. Kumbuka sasa reverse string tulichange sasa si empty, sasa hii ni h, so itakuwa plus h. Then ukiongeza hizi mbili e na h ama uconcatenate itakupatia eh. Tuende chini tena the same string hivyo, ikuja hapa iseme reverse string is equals to n sasa itakuwa l, so l plus i reverse string, kumbuka kwa sasa ni eh, so eh. Then turudi hapa tuseme l eh, hiyo ndio itakuwa value ya reverse string kwa sasa. Tuende iteration ya pili whereby en sasa itakuwa ina hold el ingine. Turudi hapo tuseme hello, tuseme sasa itakuwa l, kumbuka sasa n ina hold each character, so mara ya kwanza ili hold h, mara ya pili e, mara ya tatu l, na mara ya nne hii l ingine, so itakuwa l plus, so hii operation iko hapa ndio tunafanya hapa, so l plus reverse string, kumbuka sasa tuli-reinitialize tu, sasa ikakuwa l eh, so l eh hivyo, no not r eh, so which itakupatia ll eh. Then bado hii string hatujamaliza kuiterate, sasa tuko hapa, tuko hii character ya mwisho which itakuwa o, so itakuwa hello, so o, so kumbuka ni operation tena iko hapa, so itakuwa o plus the reverse string value, so kumbuka sasa hiyo reverse imekuwa equals to lleh, so lleh which mara ya mwisho itakupatia olleh namna hiyo, so imekurivasia hiyo string hivyo. So ikikuja tena itake kuenda tena, itapata string yetu imeterminatiwa hapa kwa o, so hakuna characters zingine ziko hiyo pande, so ita exit program yetu, then tukuja hapa kwa kurudisha, turudishe the result. Wacha sasa tuicompile, so naweza sema andika ndio tu print hiyo value kwa standard output, so rudisha, tutasema hiyo jina ya function inaitwa reverse, then tuipatie for example hilo neno letu, tuone kama itatuletea kenye tumefanya hapa. So wacha tu run, so kurun kama kucompile hii the Nuru code, unasema jina Nuru then followed by jina ya file yako, so tulita main.nr hivyo, then bonyeza enter. So unaona imeturudishia the same output. So unaweza ipatia neno lolote, so unaweza sema Nuru, acha tuone kama ita reverse jina Nuru. Naona imeturiversia jina Nuru, so unaweza piga testing nayo, seme kitu kama gari, utaona itakuriversia string hiyo. So unavyoona ni rahisi sana kureverse string na Nuru, juu syntax yake haina maneno mingi yani. You can learn Nuru within a day. Mimi nilisoma jana, niliona wacha ni share my knowledge of what I've learned about the language. So kama umependa hii video, unaweza bonyeza subscribe pale, wacha thumbs up, then kama uko na swali yoyote unaweza uliza kwenye comment section hapo chini. So kama uko na swali yoyote pia unaweza iacha hapo kwa comment section. Asante sana kwa muda wenyu, and tuonane kwa video ijayo. Yeah. Bye.